Leo nimekuja tuendeleze pale tulipoishia jana. Sawa mwali wangu. Yaani nataka nikufunde. Yaani ukimkamata mwanaume, yaani mpaka maziwa anaita gongo. Sawa Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia mashine. Kutumia nini? Sio mashine ya kusaga unga. Sawa? Bila shaka unanielewa. Jana nilikudokeza unanielewa. Mfano wake niliokuja nao ni kama huu. Unaona Sasa wakati ndo umetupa pale ile nguo ile, umebaki kama ulivyo, kama nilivyokuambia jana. Kwanza unaishika namna hii. Unaigeuza. Unaiangalia ilivyokaa. Sawa? Unashusha, unapandisha. Unamwangalia usoni. Mzee Mketo, jinsi nilivyokuaibisha jana, nafikiri haujaridhika bado. Au umefuata hii fimbo yako? Haya, shika sasa. Tabia za kishirikina sio nzuri. Ni vyema ungeondoka. Unafikiri ulichokifanya jana utakifanya tena? Kwa sababu mimi najua ujanja wa tumbili huwa ni kwenye miti. Nadhani leo tuko peupe kabisa. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kukufanya ninachotaka. Na ili ujue tafsiri ya yule mdudu anayesukumaga mavi kwa kurudi nyuma, nadhani uitambue. Anarudi nyuma kwa sababu ya kuogopa mavi yananuka. Ndio maana anasukumia miguu ya nyuma. Mbemba mbemba na kutia fingerprint na kulamba. Unajichelewesha sana. Ngoja nikuonyeshe wanaume jinsi wanavyofanya kazi. Kwanza kabla hujaishika, unasogeza mafuta laini. Unanielewa Unashika mafuta yako, unalainisha vidole vyako, unapaka viganja vyako. Sawa Ili kusudi ukimshika asikie mikono laini. Si unajua ile ngozi ni laini Sasa usije ukamshika na mikono yako umetoka kusugua masufuria ile mchana, alafu ukaja kumshika akaumia. Hala binti yangu na kufunda. Usiende kunitia aibu. Upo? Baada ya kushika mafuta, kama inawezekana yaliyobaki paka namna hii. Namna hii. Yaani kabla hajaongea chochote. Alafu kuna yale mayai chini. Sawa Unagusa. Mmefika nyumbani? Kuna mzigo wa maana. Haya ndo maneno yangu sasa. Yaani napenda habari njema kama hizo. Nakuja dakika 2 niko hapa. Haya sawa. Asante. Sasa mwali wangu, hapa nimepata dharura. Nyumbani kuna mtu ananisubiri. Kwa hiyo hapa sasa hivi naenda, nitarudi wakati mwingine. Tulichojifunza fanyaje? Tia akilini. Unanielewa? Haya. Hiki bado hakijamaliza kazi. Naomba kitunze. Nikirudi awamu nyingine, tunaanzia pale tulipoishia. Unanielewa? Haya.
Uwe na wakati mwema. Mdogo wangu, ndio maana nilikuambia hiki kijiji hakifai, tunapaswa kuondoka. Huyu mzee atasumbua sana. Ondoke. Shikamoo. Marahaba. Mjambo. Hatujambo. Kina mama, ni wenyeji wa hiki kijiji? Ndio. Kuna kijana namtafuta, kijana mfupi mweusi. Mnaweza mkama mmemuona? Hapana, sijafanikiwa kumuona. Sawa. Kimuona, naombeni mnipe taarifa. Mzee, kwani kuna tatizo? Ndio, kuna tatizo. Lakini siwezi kawaelezea nyinyi. Mnaweza mkaondoka mkaenda na safari zenu. Basi sawa. Wewe, hebu nisikilizeni bwana. Kwa mwanangu nafikiaje? Wewe, hebu tulia huko. Aliyo wewe nani? Haya, tangulia ndani. Nimefunzwa kukaa kimya, mweko kusema ila nayo. Hebu ingia huko. Nayo nifanyia sioni nimekaa kimya. Ah, wewe nini? Mbele sijejutia ila nayo yaona. Okay, unataka kusikilizia nini? Nifanyia haki ya mapenzi sipangu, nimetawala mwili kila wakati. Kwenye penzi nimekosa nafasi, ya Mungu nisaidie. Mama tusikibao, nikiguliza nanieka vibao. Menipa simu zima mtandao, he Mungu nisaidie. Ehe, bora umekuja. Wewe ulikuwa umeenda wapi? Kwenye penzi nimekosa nafasi, ya Mungu nisaidie. Mama tusikibao, nikiguliza nanieka vibao. Menipa simu zima mtandao, he Mungu nisaidie. Mama tusikibao, nikiguliza unanieka vibao. Mke wangu unanipiga. Mke wangu unanipiga. Yaani mimi kutoka kwangu kurudi hapo leo unanipiga. Tambua mke wangu wewe, mimi ni mume wako. Mke wangu mimi ni mume wako ambaye nahangaika kuzunguka kote kule ili wewe nikulishe. Nahangaika mimi nihangaike jua linichome wewe nikuvishe. Leo hii unanyanyua mkono unanipiga. Unanikosea. Mke wangu unanikosea. Mke wangu unanipiga. Chunga mkono. Unatoa wapi hiyo jeuri ya kunipokea mimi? Haya, nimekuongeza kingine. Utanifanya nini?
Nimefunzwa kukaa kimya, mwiko kusema, ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Usione nimekaa kimya, nepusha lawa, mbele nsijejutia. Ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Haki ya mapenzi sipati, huzuni imetawala mwili kila wakati. Kwenye penzi nimekosa nafasi, Mungu nisaidie. Lawama matusi kibao, ukihuli nilipasi zima mtandao. Mungu watu wana maajabu hivi. Ni siku nyingi sijakukumbusha, si ndio? Alafu nitakuja niku. Hey. Umenisahau? Okay. Siku nyingi, si ndio? Siku nyingi sijakukumbusha. Okay, sawa. Shida si funguo. Sio shida funguo. Leta funguo. Nakupa. Nimefunzwa kukaa kimya, mwiko. Yaani, hebu ngoja. Ina harufu. Halafu, hii chumvi ni ya Kigoma kabisa. Hii chumvi ni ya Kigoma, sio bure. Maana kama ingekuwa ni ya Bukoba kungekuwa na maji nje. Huyu jamaa anapeleka. Utafikiri ameweka kilo nzima. Ila sasa. Basi sawa. Kwa kuwa mimi wameniona siwezi kufanya. Acha niwasafirishie. Acha nikaweke. Mimi si mmeniona natupa taka. Sawa. Ila kajamaa kako vizuri. Haya sawa, tutakutana. Ila hii ni kumbukumbu. Naenda kuihifadhi. Nimefunzwa kukaa kimya, mwiko kusema, ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Usione nimekaa kimya, nepusha lawa, mbele nsijejutia. Ila nayo yaona roho inauma, nayo nifanyia. Haki ya mapenzi sipati, huzuni imetawala mwili kila wakati. Kwenye penzi nimekosa nafasi, Mungu nisaidie. Lawama matusi kibao, nikiuliza nanieka vibao. Umenipa simu zima mtandao, Mungu nisaidie. Lawama matusi kibao, nikiuliza unanieka vibao. Umenipa simu zima mtandao, Mungu nisaidie. Pamoja na yote unanifanyia, ila bado nakupenda. Nakufumania na kusamehe twarudia, bado nakupenda. Umenifanya nibweke hadharani, unanifokea, bado nakupenda. Penzi kitovu cha uzembe, kwako ujanja sina, bado nakupenda. Nasema bado, ila bado nakupenda. Nasema bado, ila bado.